Subscribe Mwananchi Digital. Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni. Oktoba 6 mwaka 1985, siku moja tu kabla ya kuanza kwa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 1985, Chama cha Mapinduzi CCM kiliwapongeza wananchi wote waliojiandikisha kupiga kura wa Oktoba 27 mwaka 1985. Taarifa aliyoitoa katibu mkuu wa chama hicho kwa vyombo vya habari, na hii ni kutokea makao makuu ya chama hicho mjini Dodoma, ilisema idadi ya waliojiandikisha kupiga kura katika uchaguzi huo ilikuwa ni milioni 6,910,555 kwa ajili ya kupiga kura za kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano na bunge la Muungano. Lakini pia lizungumzia uchaguzi wa rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibari na baraza la wawakilishi ambao lifanyika Oktoba 13 mwaka huo huo. Kawawa alisema idadi ya waliojiandikisha kupiga kura ilikuwa ni 230,738 na kati ya hao 133,662 walijiandikisha Unguja. Idadi hiyo ni sawa na 84.1% ya watu wote waliotazamiwa kujiandikisha. Alisema waliojiandikisha kutokea Pemba walikuwa ni 97,076 ambao ni sawa na 88.8% ya waliotazamiwa kujiandikisha. Alisema wagombea pekee wa urais wa Muungano na Wazanzibari wameteuliwa na Chama cha Mapinduzi, na hivyo ni juu ya CCM kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanikiwa. Kampeni za wagombea ujumbe wa baraza la wawakilishi zilianza rasmi Oktoba 7 na kukamilika Oktoba 12, siku moja kabla ya uchaguzi wa urais wa Zanzibari na wajumbe wa baraza. Oktoba 9 mwenyekiti wa CCM Mwalimu Julius Nyerere alihutubia mkutano wa hadhara mjini Chake Chake kisiwani Pemba na kuanza kumfanyia kampeni Al Hassan Mwinyi kusudi achaguliwe kwa rais wa Jamhuri ya Muungano, na kuwataka Wazanzibari kusahau yaliyopita na kujenga Zanzibari mpya yenye kushikilia umoja. Katika mkutano huo, Mwalimu alisema bado kuna watu waliokuwa na ndoto za kutaka kuigawa Zanzibari. Aliwaambia mamia ya wananchi waliokuwa wakimsikiliza kwa wamepata habari kwa baadhi ya Wapemba wangependa mgombea urais wa Zanzibari awe Saif Sharif Hamad. Kwa wakati huo Maalim Saif alikuwa waziri kiongozi wa Zanzibari ambaye ni mzaliwa wa Pemba, badala ya Abdul Wakil ambaye aliteuliwa na Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM. Abdul Wakil alichaguliwa kwa mgombea pekee wa urais wa Zanzibari baada ya kupata kura 85 ikilinganishwa na kura 78 za Maalim Seif. Mgombea pekee wa kiti cha urais alikuwa Abdul Wakil. Katika uchaguzi huo mawaziri watano alishinda, wakati waziri mmoja na naibu mmoja walibwagwa. Abdul Wakil alichaguliwa kwa rais wa Zanzibari na mwenyekiti wa baraza la mapinduzi baada ya kupata kura 131,471 za ndio kati ya kura 214,309 zilizopigwa. Idadi hiyo ni sawa na 58.61 ya ushindi. Matokeo hayo yalitangazwa na kaimu mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Zanzibari Abdalla Maisara Suleiman katika sherehe iliyofanyika kwenye makao makuu ya muda ya Abdul Wakil eneo la Kibweni nje kidogo ya Zanzibari. Abdalla Maisara Suleiman alitamka kulingana na kifungu cha 34 kipengele cha pili C na I cha katiba ya Zanzibari ya mwaka 1984 na kifungu cha 37 kipengele cha 3 cha sheria ya uchaguzi ya Zanzibari ya mwaka 84 kwa niaba ya tume ya uchaguzi ya Zanzibari, na tamka rasmi kwa ndugu Idris Abdul Wakil amechaguliwa kwa kura halali kwa rais wa Zanzibari na mwenyekiti wa baraza la mapinduzi. Chini ya kifungu hicho, ikiwa zaidi ya 50% ya kura zilizopigwa kwenye uchaguzi zilikuwa zimemkubali mgombea urais, basi atakuwa amechaguliwa kwa rais na tume ya uchaguzi itatangaza hivyo. Hata hivyo, kabla ya uchaguzi huo, Abdul Wakil alikuwa spika wa baraza la wawakilishi lililovunjwa. Oktoba 17 mwaka 1985 aliapishwa kwa rais wa Zanzibari na mwenyekiti wa baraza la mapinduzi katika sherehe iliyofanywa kwenye viwanja vya baraza la wawakilishi mjini Zanzibari. Aliapishwa na jaji mkuu wa Zanzibari Agostino Ramadan katika sherehe zilizohudhuriwa na Rais Nyerere, katibu mkuu wa CCM Rashid Kawawa, jaji mkuu wa Tanzania Francis Nyalali na viongozi kadhaa wa chama na serikali. Kuelekea uchaguzi mkuu wa 2020. Hizi ni makala za chaguzi zilizopita. Mimi ni Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital. subscribe Mwananchi Digital.